السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بعد ياكم شكر من يزمنكم لكم تكي رحمة ماني متموت محمد صلى الله عليه وسلم لكم إسلام بعد تنيني عند رتزيتو سمو لنفات السيف نسمو لكم ambalo ni somo linafunga masomo kumi ambayo ndani yake hamna kitendo wala hupati muthana uwiri wala ndani yake hupati jamu iwe jamu muannath salim au jamu mudhakkar salim au jamu taksir. Kwa hiyo hapa tunaendelea ila somo litakalofuata la 11 inshallah, endelea kufuatia darasa zetu. Somo la 11 ndio tunaanza kusoma mambo ya sarf. Mfano katika somo letu la 10 tunasoma ad-darsul ashir. Somo la 10. Hadhihi ghulfat an-nadhir. Hiki ni chumba cha nadhir. Waqifun amama nafidhati. Amesimama mbele ya dirisha kulbal ma'idati. Karibu na meza. Ala al-ma'idati misbahun. Kwenye meza kuna taa. Ala al-ha'iti fawqa al-ma'idati qafasun. Kwenye ukuta juu ya meza kuna banda. Banda la kasuku au banda la ndege. Hal fil qafas ta'irun? Je, katika banda kuna ndege? La. Ma fil qafas ta'irun? La, hakuna katika banda ndege. Hadhihi ghulfatu Zainab. Hichi ni chumba cha Zainab. Zainabu waqifatun. Ismu fa'ilu. Kama tulivyosema waqifun, hapa waqifatun. Waqifatun anama ghulfatiha. Zainabu amesimama mbele ya chumba chake. Ala nafizati zahratu. Kwenye dirisha kuna ua. Fil inai, katika chombo. Vile vyombo ambavyo unaweka ndani yake maua, wanapanda maua, ndio inau au chombo. Vyombo vya nyumbani vinaitwa aniatu au inau, ni kimoja. Tahta nafidhati maidatu, chini ya dirisha kuna meza. La shay'a 'ala al-ma'idat, hakuna kitu. La shay'a 'ala al-ma'idat, hakuna kitu. Hawa hakuna chochote kwenye meza. Nadhiru lahu qafasun, nadhiru anabada. Wa Zainabu laha zahratun, na Zainabu anaua. Wa ghulfatu Zainabu ma fiha qafasun, na chumba cha Zainabu hakuna ndani yake banda. Na baada ya kuona somo la 10, basi tuende na sarfu yake. Hapa tuna anahau darsul ashir. Anahau darsul ashir, muundo wa somo la 10. Kuna kitu tunasema la nafiyatu liljins. La nafiyatu liljins, hii la ina namna inavyotumika. Tunaona hapa kuna sentence ambayo tunasema ashay'u fil qafas, yani kitu kimo ndani ya banda. Lakini je, ukitaka kuzungumza hapa, kuna mubtada'u, kuna mubtada'u, na hapa kuna habari ambayo iko pamoja na hasr jari, khabar. Kuna khabaru. Sasa tunapotumia hii la ambayo ni la inayokataa katu katu, tunasema hapa kwenye mubtada tutaondoa lamna alinani, lamna alif. Tutasema la shay'a fil qafas, la shay'a fil qafas. Matumizi ya la nafiatul jinsi, lazima uondoe alif na la, useme la shay'a fil qafas. Mfano la taira fil qafas. Lakini kama sio kukataa, utasema atairu, naona atairu fil qafas, fil qafas, atairu fil qafas, naona. Lakini iwapo utatumia hii la kukataa kwamba hakuna chochote, utaondoa hii alif na la, useme
la taira fi al-qafas. Na hii mara nyingi tunaitumia wanazuoni wanasema ni la nafy, ambayo hii la wengine wanaifananisha na mkasi. Ukiangalia imetengenezwa kama mkasi. Eh? Tukisema la ilaha, la ilaha illa Allah. Yaani na maana hii la inakatakata ni kama mkasi, inakatakata miungu. Eh? Vile wanavyoviabudu watu. La ilaha illa Allah. Hiyo inaitwa la nafy ya jins au la nafy wengine wanatumia. Tukizama ndani ya Qur'ani ushahidi tosha, dhalika alkitab la raiba fihi. Eh, unaona hapa imetumika neno ni raibun. Hakuna shaka. Raibu ni shaka. Eh? Dhalika alkitab, hicho kitabu la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake. La raiba fihi ndani yake hakuna nini? Shaka. Mbili Qur'ani, soma we mwenyewe ujione. Tukiangalia aya nyingine ushahidi, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Tazama hapa malaika Mwenyezi Mungu wakati anawaambia ebu nitajie majina ya viumbe. Eh? Wametumia la ilma lana kwa sababu hili jina ni ilmun. La ilmu lana. Eh? Neno ni ilmu. Ni ilmu. Eh? Neno ni ilmu. Ilmun. Yani ilimu. Wao kasema, qalu subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana. Eh? Utukufu ni wako, sisi hatuna. Eh? Hatuna ilmu isipokuwa kile ulichotufundisha ya Rabbi. Eh, Mwenyezi Mungu. 2:32. Sasa tukiama kidogo, tukotoka kwenye la nafy ya jinsia, ni jinsi, tunapata kitu kinaitwa ghulfatun nadhir, au tunapata sentence ambayo ghulfatun nadhir qafasu. Tunapata katika somo letu la 10. Lakini hii sentence unaweza ukachange, ukaibadilisha mara tatu kwa kukataa. Hapa inasema chumba cha nadhir ndani yake kuna banda. Lakini sasa ukitaka kukataa au na sentence zingine kujenga, utasema ghulfatun kutumia kwa kukataa mara tatu kwa herufi tatu, utasema ghulfatun nadhir laysa fiha qafasun, au ghulfatun nadhir ma fiha qafasun, yani chumba cha nadhir hakuna ndani yake banda, au ghulfatun nadhir ma fiha qafasun, chumba cha nadhir hakuna ndani yake banda. Ona hapo tumetumia ma, hapo tumetumia laysa. Unaweza kutumia la jinsi, utasema ghulfatun nadhir la qafasa fiha, ghulfatun nadhir la qafasa fiha. Naam, ndugu zangu Waislam, tukutane inshallah kwenye somo la 11 ambao tutaanza kujifunza mambo ya nahau na sarf, tutajifunza alfiru sahih. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.